بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وكل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ndugu zangu Waislamu, kwa hakika jana tuliweka kumbukumbu zetu katika suala la itikadi, je, Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe, na dalili za kwamba Qur'ani ni kiumbe ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana dalili za kiakili na dalili za kunakili. Itosheleze kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyopokewa katika sahihi al-Bukhari, amesema kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, alikuwa Allah mtukufu wala hakukuwa na chingine chochote kisichokuwa yeye. Pia Allah mtukufu kwenye kitabu chake ametuambia wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, na ameumba kila kitu na akakadiria ukadirio hasa. Na bila shaka Qur'ani imekadiriwa ukubwa wake, imekadiriwa uteremsho wake. Tunafahamu sote kwamba ni juzuu 30 na kila juzuu ina hizbu zake, ina ni sura 114 tunazijua sote. Kwa maana hiyo ukadirio ndani ya Qur'ani uko wazi kabisa. Ndugu zangu Islam, Qur'ani kuwa ni maneno ya Allah mtukufu, hili halina shaka ndani yake, na sisi tunalikubali na tunaliamini, na tunasema kwamba yote yule ambaye atapinga kuwa Qur'ani tukufu ni maneno ya Allah, basi huyo atakuwa yuko nje ya Uislamu. Kwani ni wazi kabisa kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu, na kwa nini asiwe maneno yake wakati yeye ndo aliyoanzisha? Baada ya kuteremsha mada yetu hii, yamekuja masuala mengi. Miongoni mwa hayo ni masala yaliyokuja kwamba Qur'ani tukufu ni maneno ya Allah mtukufu, na maneno ya Allah mtukufu ni katika sifa zake Allah mtukufu. Hivi sifa za Allah mtukufu ni viumbe hata tuseme kwamba Qur'ani ni kiumbe? Na jawabu ni kwamba hatukatai sisi kwamba Qur'ani tukufu ni maneno ya Allah mtukufu. Lakini je, Qur'ani tukufu ni sifa ya Allah mtukufu? Hili si sahihi. Haiwezekani kabisa kabisa kwamba Qur'ani iwe ni sifa ya Allah mtukufu. Huenda mtu akasema, kwani si maneno yake? Na Allah mtukufu hivi hasifiki kwa sifa ya maneno? Tunasema kwamba Allah mtukufu hajajisifu katika Qur'ani sehemu yoyote ile kwa sifa ya maneno. Wala hakuna sehemu tuliyokutia kwenye Qur'ani hata moja alojisifu Allah mtukufu kwa sifa ya maneno. Wenda kutoka shangaa wasema, vipi tena? Hivi Allah mtukufu hajasema wakallama Allahu Musa taklima? Tunasema ndiyo, Allah mtukufu amesema wakallama Allahu Musa taklima, na amemsemeza Allah mtukufu Musa usemezo. Hili hakuna khilafu ndani yake. Sifa yake ni usemaji, sio maneno. Maneno ni athari ya sifa. Allah mutakallimun, Allah ni msemaji. Fahuwa yatakallamu, kwani basi ya Allah mtukufu ni mwenye kusema. Wasfuhu, sifa yake atakallumu, ni usemaji. Na athari ya sifa hii ndiyo maneno sasa. Na bila shaka viumbe vyote, ndugu zangu Islam, ni athari za vitendo vyake Allah mtukufu. Sifa za vitendo ya Allah mtukufu vinajulishwa
kwa vile vitendo vilivyofanyika, athari zake, na miongoni mwa sifa hizo ni usemaji. Kwa maana hiyo maneno ni athari ya sifa ya usemaji. Ndugu zangu Waislamu, hatari ya kusema kwamba Qur'ani ni sifa ya Allah mtukufu na kwa maana hiyo si kiumbe, inakuja kwamba neno hili linalazimisha itikadi ya al-hulul. Hulul ni itikadi ya kuitakidi uwezekano wa kuingia katika kiumbe kisichokuwa kiumbe. Yaani kisichokuwa kiumbe kinaingia ndani ya kiumbe. Allah mtukufu ametuambia kwenye kitabu chake, bali hiya ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilma. Bali hiyo Qur'ani ni aya zenye kubainisha za wazi kabisa katika vifua vya waliopewa elimu. Amethibitisha Allah mtukufu kuwemo ndani ya vifua vya waliopewa elimu. Hivi nani anayeweza kusema kwamba viumbe hawa ambao aya za Qur'ani zimo katika vifua vyao wanasifika kwa sifa ya Mungu? Wanalazimika kusema hilo kwa sababu ni takidi kwamba Qur'an ni sifa ya Allah mtukufu na haimo ndani ya vifua vyao. Kwa maana hiyo hawa vifua vyao vimekuwa ni sehemu ya kuingiwa na sifa ya Allah mtukufu. Hatari yake ni kwamba itikadi hiyo inapelekea kuvunja tauhid, kuvunja upweke wa Allah mtukufu. Vipi? Ni pia manasara. Manasara walipotea bila shaka yote. Wanasema kwamba al-Masihu Isa ibn Maryam ndiye Allah mtukufu. Na haya yametajwa na Qur'ani tukufu. Laqad kafara alladhina qalu inna Allah wal Masih ibn Maryam. Na kwa hakika wamekufuru wale wenye kusema kwamba Allah mtukufu ndiye Isa mwana wa Maryam. Wamesema hivyo kwa kuitakidi kwao kwamba Allah mtukufu ameingia katika mwili wa Masihi. Kwa kuitakidi itikadi ya al-hulul, kisichokuwa kiumbe kinaingia ndani ya kiumbe. Wakamvika Isa ibn Maryam sifa ya uungu kwa kuitakidi kwao kwamba Allah mtukufu muumba ameingia ndani ya mwili wake. Kwa hivyo Isa ibn Maryam kimwili ni kiumbe, lakini uhakika ni muumba. Ta'ala Allahu an dhalika 'uluwan kabira. Ndugu zangu Waislamu, hakuna anayeweza kusema kwamba sifa ya Allah mtukufu imehifadhiwa, wala hakuna anayeweza kusema kwamba sifa ya Allah mtukufu imebarikiwa, wala hakuna anayeweza kusema kwamba sifa ya Allah mtukufu inawezwa ndani yake wala inagawika. Waleza hakuna kusema kwamba sifa ya Allah mtukufu imeteremshwa na sifa zote hizo za kugawika na kubarikiwa na kuhifadhiwa na kuteremshwa ni sifa za Qur'ani tukufu. Mwenye kuzipinga ameipinga Qur'ani tukufu. Uzangu Islam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa haki na amelingania katika dini ya haki, na ameuacha umma huu katika itikadi ya wazi kabisa, itikadi inayosema kwamba Allah mtukufu ndiye muumba na vingine vyote visivyokuwa yeye ni viumbe. Kwa hivyo usihangaike kukijua kiumbe, kila kisichokuwa Allah mtukufu hicho ni kiumbe. Chochote kile Allah mtukufu ndiye aliyetuumba sisi, ndiye aliyeumba milima, ndiye aliyeumba mbingu, ndiye aliyeumba ardhi, ndiye aliyeumba hewa, ndiye aliyeumba mauti, ndiye aliyeumba uhai, ndiye aliyeumba roho, ndiye aliyeumba akili, ndiye aliyeumba pepo na moto. Yeye ni muweza wa kuumba kutokana na viumbe kama alivyokuwa ni muweza wa kuumba bila kutokana na kiumbe chochote kile. Yeye ndo aloanzisha maumbile.
huwa alladhi bada al-khalq, yeye ndiye alianzisha maumbile, yeye ndiye alianzisha viumbe. Hakuna ulazima aslan wa kwamba kila kiumbe kitokane na kiumbe, kwa sababu hilo litalazimisha kwamba Allah mtukufu ni mwenye kutegemea kiumbe katika uumbaji, na Allah mtukufu huwa al-ghaniyyu, yeye ni mkwasi, hategemei chochote kile. Akitaka kuumba kwa kupitia kiumbe ni muweza wa hilo, hakuna kinachomzuia. Na akitaka kuumba kwa kuanzisha kiumbe bila kupitia kiumbe chake chochote kile, ni muweza wa hilo. Ndugu zangu Waislamu, tunamalizia neno letu hili fupi katika darasa hii kwa kusema kwamba Allah mtukufu ni muweza, ni muweza wa kuumba maneno bila kutamkwa na yoyote yule. Akataka tu maneno yakawa kama alivyotaka, na yakafika kwa muhusika aliyemtaka kama alivyotaka. Hilo halina shaka yoyote ndani yake, kwa sababu maneno ni viumbe vyake Allah mtukufu. Kwa maana hiyo, huo ndio usemaji wake. Usemaji wake yani ni kupatisha maneno kwa namna aliyotaka, na kwa wakati aliyotaka, na kwa anemtaka, na kwa namna aliyotaka kufika kwa aliyemtaka. Leo sisi tunasoma Qur'ani, tunaisikia Qur'ani. Hakuna mmoja katika sisi anayeweza kuthubutu kuiegemeza Qur'ani kwamba ni maneno ya fulani asiyekuwa Allah mtukufu, kalla. Kwa sababu mazingatio ni kwa mwanzilishi wake, si kwa mfikishaji wake. Hadha bila tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpaka mara nyingine kwa tawfiq ya Allah mtukufu. Ijumaa njema, na watakie ni siku njema za mwanzo za mwezi wa Hija. Kwa hakika ni siku ambazo ndani yake matendo mema yana malipo makubwa sana, na yana cheo kikubwa sana mbele ya Allah mtukufu. Tujitahidi kufanya wema, tusaidie wanyonge, tujihifadhi na maasi, tusome Qur'ani, tuwe wingi wa dhikr ya kumtaja Allah mtukufu. Hadha bila tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin.